magaalada Garissa ayaa waxaa laga hirgeliyay diyaaradaha rakaabka iyadoo baahi badan loo qabay. Shirkadda duulimaadyada ee Shiloh ayaa si rasmi ah maanta u bilowday duulimaadyadeeda oo Garissa ilaa iyo Nairobi, Nairobi ilaa Garissa. Madaxa shirkaddan ayaa noogu warbixiyay asbaabaha ku qasbay in ay bilaabaan duulimaadyada Garissa iyo ilaa iyo Nairobi. Nimaanza hii biashara ya Garissa, Shiloh Traveling Agency. So hata watu wa Garissa amenikaribisha. Thank you very much. Nimeshukuri hawa sana sana sana. Pamoja security yao leo unaona mtu mgonjo sana, si unaona mimi nabeba. So inshallah tutaendelea namna hii baka nini. Tutafika daily. Tutakuja kufanya daily ndege. Hawa alikuwa anataka ndege. So ameumia na gari nini whatever, so nimetoa shukrani kubwa sana pamoja press na wale wa security na wananchi ya Garissa yote. Sidoo kale shacabka Garissa ayaa u bogaadiyay adeegan cusub. Tulikuwa tunahitaji sana na sisi kama viongozi hapa Garissa, ilikuwa gharama ya juu kwenda na gari yako Nairobi, where you pay, unalipa driver, unalipa mafuta, it's cheaper, hii ni comfortable. Na nataka kuambia wenye hii airline ya kwamba sisi Garissa County Government tunataka kujenga airport hapa Garissa. In the next 6 months we will have a very comfortable and conducive airport. Leo tumepata safari rahisi kutoka Nairobi na Garissa ndege. Tumepata ndege ya kwenda kutoka Garissa mpaka Nairobi. Tuna furaha kubwa sana kwa sababu tulikuwa na njiani masaa sita hivi, tulikuwa na jam, tulikuwa na shida mingi, lakini leo ni maendeleo ya kwanza tumepata. Tunafurahi yani, tumeshukuru na Mwenyezi Mungu, tumepata furaha mingi na hiyo ndege. Dule Abdi Muhammad, Warka STN, Isma Mulka Garissa.